Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chat TV watabu dana michezo, kazi yetu kubwa kabisa ni kusogezea wewe habari zote za kimichezo kutoka hapa nchini Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Sasa Chat TV tumekusogezea ratiba ya ligi kuu ya bara kwa mwaka 2020-2021 baada ya mapinduzi kapu kumalizika pale Zanzibari. Ni lile toleo la kwanza la ratiba ya ligi kuu ya bara kwa raundi ya 19. Raundi ya 19, mchezo wa kwanza itakuwa kati ya Kagera Sugar VS Gwambina, wakati Kagera Sugar itakuwa nyumbani. Mchezo utapigwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Wakati huo mchezo wa pili ni kati ya Coastal Union vs Azam FC. Mchezo huu utapigwa tarehe 16 ya mwezi wa kwanza. Mchezo utakuwa live hapa Chat TV ifikapo tarehe 16 ya mwezi wa kwanza pale. Wakati mchezo wa tatu ni kati ya Dodoma Jiji vs JKT Tanzania. Mchezo utapigwa tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mchezo wa nne itakuwa kati ya Simba Sport Club vs Mtibwa Sugar. Mchezo huu utapigwa tarehe 16 ya mwezi wa kwanza na utakuwa live hapa Chat TV ifikapo tarehe 16 pale. Wakati mchezo wa tano utakuwa kati ya Tanzania Prison vs KMC. Mchezo huu utapigwa tarehe 16 ya mwezi wa kwanza. Mchezo wa sita utakuwa kati ya Mbeya City vs Young African au Yanga Sport Club. Mchezo huu utapigwa tarehe 17 ya mwezi wa kwanza. Mchezo huu utakuwa live hapa Chat TV ifikapo tarehe 17 ya mwezi wa kwanza pale. Mchezo wa saba itakuwa ni kati ya Mwadui vs Biashara United. Mchezo huu utapigwa tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Wakati mchezo wa nane itakuwa kati ya Polisi Tanzania vs Namungo. Mchezo huu utapigwa tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mchezo wa mwisho kabisa kwa raundi ya 19 itakuwa ni kati ya Love Shooting vs Hefu. Mchezo huu utapigwa tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Michezo hii yote basi itakamilisha ya raundi ya 19 ya ligi kuu ya bara. Endelea kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chat TV kwa habari zote za kimichezo. Subscribe mapema kabisa ili uweze kuwa karibu na matukio yote ambayo yanaandaliwa na kurushwa hapa Chat TV. Hasa hili ni toleo la kwanza kabisa la ratiba ligi kuu ya bara kwa raundi ya 19. Ni mtazamo wako makini kabisa Mr. Sporty. Asante na endelea kufuatilia vipindi vingine vya Chat TV.